Shikamo. Marahaba, ujambo? Sijambo. Saa ngapi sasa hivi? Baba mimi nimerudi leo. Mimi nimekuuliza sasa hivi saa ngapi kwanza? Baba mimi nimerudi. Saa 4 hii. Unaenda kusoko darasani? Wapo darasani. Sasa wewe ni kwa nini muda huu mimi nategemea uwe darasani? Huu unasoma. Unajua wenzako wanasoma vitu vingapi sasa hivi? Afu uko nje. Baba mimi sasa hivi nimeona shule ngumu kwa kuacha shule. Unasema nini mtoto? Nataka kuacha shule baba mimi nataka kuoa. Kwanza na mimi nimelipa ada kiasi gani? Hapo unataka tuache shule kwa rais rais hivi? Baba mimi nataka kuoa. Unataka kuoa? Yeah. Una mchumba? Hongera sana mwanangu. Hii taarifa lazima. Hii nitawaambia ndugu zako bwana. Lazima niwaambie ndugu zako. Baba umekubali? Mimi nimekubali kwa moyo mmoja. Shule kama ni shule wewe acha. Hapo sasa unataka kuoa bwana? Baba na mimi. Hapo mimi pia nilifikiria. Mimi mwenyewe nimeshada sasa. Hata ni kwa nini nimlazimisha mwanangu asome? Hapo baba na mwanangu bwana. Yaani wewe usio na wasiwasi kabisa. Mimi baba yako nimeridhia. Hicho kitu nimefurahia kabisa. Wewe unataka uache shule wewe. Ni vizuri. Ni vizuri mwanangu. Ni vizuri. Sawa. Ni vizuri. Sasa unaenda nyumbani? Naenda nyumbani. Mimi nimeshapika chakula. Wewe nenda. Mimi kuna mzunguko hapo. Nataka nifanye. Eh? Na simu pia unayo? Ndio, ninayo simu. Ah, mwanangu. Wewe kweli baba, umekuwa baba. Nikupe namba yangu. Utanipa nyumbani. Wewe nenda nyumbani. Wewe nenda nyumbani. Tuko mpumbavu. Mimi nikubali kizembe kabisa. Mshenzi kabisa mtoto. Nenda shule, nyanyuka. Na nisikuone sasa. Naenda nyumbani, nafika shule, nikukuta kwa mwalimu wako mkuu.